kufanyia shere dini au kuchezea dini au kufanyia watu shere kwa kuwachora, hii haifai. Hata kama ni watu waliopotea, hatufai kuwafanyia shere. Tukitaka kujadiliana na wao, tunatumia kitabu na sunna na vile salafu salih walifanya. Kufru kuna aina mbili: kupatia dini mgongo au kukataa kuingia katika Uislamu kama vile Abi Talib walifanya. Na ya pili ni kufru ya kutusi na kupatia watu jina mbaya kama vile Abu Jahal, Abu Lahab na Firaun walifanya. Na yule mwenye anafanya dini shere anafanya kufru kubwa kama hao waliofanya. Watu wengine unamuuliza, ndugu yangu, vipi moyo yako? Anasema, moyo wangu iko sawa, iko na tuanina. Anasema, kutusi Mungu, kutusi Mtume alayhi salam, kutusi dini, hii ni sawa. Na ukimuuliza na rais, anasema hapana, haiwezekani, utaingia jela. Akikasirika anatusi Mungu. Tayeb, akikasirika anatusi rais, na hawezi fanya hivyo. Kwa mfano, kurarua pesa au kutusi mzazi yake hawezi fanya. Lakini kutusi Mungu, kutusi dini, hii ni amri sahali kwake. Yani imebaki tu Allah ndo wanafanyiwa istihza. Watu wengine wanafanya shere na hadith na aya kwa kutuma messages ambazo iko na mchezo kuhusu dini, na wanafanyia shere maneno walizosema masahaba. Hii ni shida kubwa. Unapata mtu akiapa, anaapa na jina isipokuwa ya Allah, halafu wanasema nilikuwa nacheza. Hii inafanya mtu atoke katika Uislamu. Tunaomba Allah atuhifadhi. Kwa hivyo hii ni hatari sana, ndugu zangu. Aya za Allah na hadithi ya Mtume alayhi salam hatufai kuchezea. Allah anasema, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Katika hizi zama messages mingi zinakujia kuhusu mchezo tu. Huyu anafanyia shere kitabu ya wanachuoni fulani, na huyu anafanyia shere aya na hadith. Na imetoka fatwa ya wanachuoni wakubwa, kufanya au kuchezea dini shere ni kufru kubwa. Na kama mtu anatoa hadithi ya Mtume alayhi salam ili watu wacheke, tunamkumbusha ili atubu. Akitubu ni sawa, lakini akiendelea kucheza na dini anakufuru. Allah atuhifadhi. Na kuna kisa ilitokea, kuna mtu alifanya jihad na Mtume alayhi salam vita vya Tabuk, akasema maneno ya shere, maneno ya kuchezea dini, akawa amekufuru kwa kufanya hivyo, kwa sababu aliongea mbaya kuhusu masahaba ridwanullahi alayhim. Yeyote mwenye ameongea mbaya kuhusu masahaba, kwa hakika yeye ameongea mbaya kuhusu Allah na dini na Mtume alayhi salatu wasalam. Atakuwa ameongea mbaya kuhusu Allah kwa sababu Allah aliwachagua wakuwe na Mtume alayhi salam. Atakuwa ameongea mbaya kuhusu dini kwa sababu masahaba ndo walitufikishia dini. Atakuwa ameongea mbaya kuhusu Mtume alayhi salam kwa sababu Mtume hawezi kuchagua kukua na marafiki na watu wabaya. Usiseme kuhusu sahaba isipokuwa khairu.